Ithui, lega mohari ya kiro ithui, ugegadi kule netuwa ilunethi kariwe yari hukula. No tutiale heiguwa, weo kigadi ukamekisho netuwa lia. Wana gavana, lelea tuwa zile kudu uwe tuwa, kwa itilaino, wena mudu uwe tuwa, mweshimwa mwatu waki ujuri, lelea lebele sawa kigasha. Mukia lia na ningi ikala haa haduga, gigwa mwatu ika kwena kula only tu. Na haune honda kulele daro gile mene nengi kwela gavana. Kulewe mwene ya doa kailuvi. Nerea na kuwete. Na kumaha mwere kwa gama wene. Doa kwa hivyo kile. Na dare kile. Na kulea kiyoka. Na wana kwa wana nende tika kila mwere kwa hivyo kile. Oke no. Kimika ukwere na gari. Toro kwa kile ni mwere kile na hali na. Uwe hali mwere chumro. Joke kiuge then from there. Kule ya pia kwa hali kia kwa. Tuishoka. Tuitaro mwere kwa mwere kwa kwa hali mashini chako pasteurizer. No ishoko kwa hivyo kwa pasteurizer. A unique one, only in the whole of Nyeri County. This is the pasteurizer ya jenga muno. Ile mwa iguwate, ya kiyo na kile na kule ya kiyo. Nigale mwende kuwa pale. So, pasteurizer itu. Nyeri haa ya tuwoka hana uto kuwa pale. Kwa kile wa ile jenga mwono shia vitima. Ile sefa shini kithano kusha kuke ingi ya leo. Ugu wale bia itu. Makuke wiyo na besha nyingi. Na haune uto kuwate. Nimate ilika. Joki ya juge mwana gama na pasteurizer ya tuwoka. Nito kiyo kuruwe na kikuila. Nitu tuina mkuta wali grabdi owe wakikawele tu na wuku kilia na wuku mahiga na tukiru tuwele mwono na mwono mwono tukio ya na tukiru teke mwono ni aduwa plani hii na aduwa ministry of infrastructure na tukishoke lumu na yutu na tukiambia na wuku tuwe 4 million first brush nishushia kijinewe yu yuko wanaka panandiro kilo mwono na kwa ya tukitika nye mwono ya hano tuku anatano mare white elephant. Na nikiwa kuwa na gavana uletike lide, ona bejishia kuhili ni muno mwako oyu. Ulatu genera another 4 million, ile wiku utabiru oyu, ile kile, na machini sito, within 2 weeks, kana 3 weeks, machini sito shiria uo haha, nikuwa tulu lumbia kinya, machini sito ni uole utopi uo kwa kinya, alemi yetu kima ule lengi ya wega. Juge mbona gavana, utoshi wale kia kwekika, ito tuko tulia duwale ya maa jivunia, kukua tulisi vete pesa jiki muno shige kiligasha. Tasema agrikasha ni utu hete mikuro vya mikimuno, ni ndehiri ya limia yaga, mara ya hera kedu wewe tuo, makadamia, ni mahadite, ni uni maharegista groups. Post groups, niso tule tumagira, ni atuwa mwurila, makuro vya mashio, ni kwa mwuti utuikati hili, kuro vya mwuri waloka akuri ya tili, wali kwa maki ya nina huko la getili, mwuri akura hati ya, tutie dogo, we want to control those prices. Wana governor, beside that, they ni wairia ni what, ni kwa kutu kulia, Uta ni tau nione mungiru duwikine temata hawa. Urumai lobe, gokaga uza ilaga kuwelea niye tau nino. Ni tau nino na mungu ina pedosiche ni higiri. Ina a lot of horsiness na ina mungu wiki mungu mare kukudu huku. No kuna ni uthiete. Mwazika ini hali ya wako. Uonekana na mungu wa jena chati ya redi. Ungionekana na nyanya shotuku na chati ya kuya redi. Kuroka kilo kilo wako olio. Kuroka kilo kwa kwa ya kite kuhoti hiko. Uyuko, nika nijilo kilo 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 na biashara ni healthy as we talk. Kwa hivyo mwere mwere ya wazema, para para neto hii kulete, wadi ya kodu kuge guwaze, neto hii kule tekniki ya kodu kuge toga zote, tumaka vero, neto hii kule workshop, 4.5, fencing 1 million, na equipment 1 million. Kwa hivyo mwere tekniki yoda ya, kodu hende 4.5 million, uka tuwake na kedu kege uwe to, 2 million, share equipment, na currently, this financial year, nwa tuwake na another 4 million, ili ya kodu kuge guwaze ya mwono. Kwa hivyo na gavana ni kutikireta ushapu kwa the street site. Currently, we are doing standalone to the strategic area.